Ngumbau Situ. Musi haisiani na ukevya na naudho chandi ni wakilungu changu mbao Situ. Otondo na kwadhite chumwa kirelu mudhenanu wa mudhe tukitha nake Apostle Angela. Ulawi na Utonyi Kivathukanyo wakona kana kukuvi Utona. Naende musi haisia ni kwa teka netu utambane mwe ingitha mwisu wakilungu kitu. Ndeni wa TV ya ku ya Mutongo TV mkwatani ya Mukamba. Na utu watie kuisila mitandao ya Mikumu kanilie Facebook itu kwa chana Mutongo TV, YouTube Mutongo TV official na Instagram Mutongo TV. Oingiro tumeo tumani mkubi kwa namba ya ili itatu kendai mwitano na ingi ukatuatia kano kambatia YouTube ta Veronica Willy. Nani musiaisia, nina udhocha tutambanie mwe ngina mwiso wakilungu kitu mudhenani wa omonde. Apostle Angela tika ribu ingine ni wakilungu changu mbao Situ. Asante. Ndukaidi musiaisia ni muta vya nweo. Musiaisia nina ukethi yawe balavo ondo nziaisia Kenya nzima. Yes. Asante. Na hini chungwa kithelu ni watu tavise yuluwa muendo waku, undu wethitwe, undu wabikie bando wasia kuona kwa kukana metho maku, wasia ngina marija kunundu wa kumudhuku mangai. Na hindi ni kuatia asia isa ni mabikie kusoma kendo na mekiwa. Mekiwa vina ni ngewa yaku. Na hindi muthenani wamu hindi nienda ukulia. Ivinda ila maundu wa suma akitikie. Kana ivinda ila wethiwe na sabali suyo mitu. Ni waka ni wasia metho. Museni waka ni wakutia. Na wabikuwa ngina wakwata ni depression. Eka na yuna na sisters maku na asia maku. Yala maku ele ilu na maku watakoko. Andu wala angi maku osi yata. We. Kwa inge wasi ya mbingi. Kwa inge wasi ya mbingi piu. Yes. Nundu maasi ya... Aingi no manena makasi ya... Makasi ya... Okay. Yula ando maitu mambo siye. Ngewe, oh, you the other side. Maasi ya... Nimoma angenda siya. Na... Nenda... Feyo na atu imbesa, siendo mbingi. Manena siendo mbingi. Na ma, ukithia maasi ya katu musia isi tuwaneka na nuku toboa. Ukithia tume na negative. Attitude, negative, positive. Yuluwa kwa na yuluwa situation. Lakini nye na one thing na isi ya nangoya kwa nye this is yeti na manena ila monena. Yani andu manena siendo mbingi. Na ukithia siendo ila monena, wena wisenga hii Angela nye nilio, kana hii Angela ninye kweli. Lakini ukithia nye ni nangai na nukumbiki ya bina. Wow. Nani ni wawise marafiki binda ni diyo? Kabisa. Pio, pio, pio. Maenda pio. Na nyanya mwongele kile. Mbatia waweweka. Lakini lana ambie kumela wethe yengu dhindisi ya nza. Yo nasimusa yengi nikita awinga. Nikita awinga. Yes. Wow. Ilo dhina. Misa kuendeka. Ila waka wadhele lwa wakwa tama challenge ukethi. Onandu. You cannot afford yona kikombe cha 10 bob. Ndwithi ana marafiki. Ala unaisi ni marafiki masemba apio. Yes. Na hini tuisisi ya miyake sui witina onakutuika watu ya kanandua enda siyana siya kuima ni yuluwa ithe woka ni mumu anuane ithe yake ama take care na enda ya na kumaibia school fees. Na hini siwe onduwa bika hao siyana isike ya na ikeyone ya kanoika bika bandu ikatabuga siyane ya miyaka mina. Siyana siya kuila siya manie kanama onduwa sui makitikie. Siyame na ithe kana ni chao chediwe. Okay, ivinda yuma yeo ni nangie. Mayaya nene esacho kethi ya. Tuisi sana sini niisa kunena kindu. There is that fear. Lakini nilika na one thing my son na my daughter maandavisi. Maandavisi ya mami. Tuekotavi yu mami. Sisi atujaekelewa mawe. Tutakuja kuwa wakubwa. Na maambia mami kilia. Na hithu kumangai waku. Hithini tuwa kusupporti hithu kumangai. Na ya bikoa bandu ngai ambeyo ndumia kiwango cha yulu wethe ona isi ana siumbelewa lakini sia bikaba bandu sia mbelewa si mbeletu yuna huduma yakwa nisiendeto huduma yakwa nundu imoka ama kambia mom pray for me nina 1 2 3 na ndima boya na ki happen yes wow we tisio kandini wa utoae waku pawit na mudena chuma kibetu unayona una imiza kaka na wamea munda ikalende ni utwae ula we ute kwete utanu nukwithu wa motwae matuko ani mabindukie wethi ya utwae undu wethi ya
chama weta wethia utwaeti bandu ba andu meguane andu mekale na wendo andu matwa isimitwano lakini ibika bandu ibika differences otila siethiwe sia kuthi kanisa na bibi ko bandu mundu ayibwo ahe mwanundu nwisi kwa life with ya baila priorities nundu yukutangele kanyota kundu iweka kumuthuko mamuye nikaenda mutwa wende na bena musukumula wa ngainu kukuita ngainu kukuita utwana otapya kata alame ndini wa mitwano ikusama u Tikusama uu. Nye kileto no matavi ati. Na ndiyo tiloba nini. Ala mekuiwa. Pea se yengi wethia manengane mwetu wanasioka. Iya meyama mpabotuwa eduwa kwa wina ABCD ya ewa umesia. Maele kumesia nginendi. We. Nye tineno kwa kumesia. Nono me I was there. Yeah. I was there for 18 years. Na kumesia ku. Niko kwa atumie. Nduma na maumesia mwine. Kutoko wako kwa dhewa. Lewa na kutoko. Andina metho. Na the into depression ila ya nengie mild stroke where the angalini ya kata na nae utwaini lakini nye nende tengai ngainu amboisi ngayo nonga na ukilia mwikiyo wakwa mild stroke isu ngayie kata amebetanga kutuku ngayi ambia kutunga kuiwa ni kuiwa kwa umbali lakini kila nitona kwasia nye ndine ni mchungaji and I'm not advocating divorce lakini nuku ikala utwaini ume umebu when you are torn into pieces just in the name of marriage pengine wina museo kukwati ya kabiu kana uku yanga kuwa my dear friend idhe muhimi unuku yanga kuwa same body nundu ikoka kuwapen aka inge Veronica masia siye mali Nudwa ito kitha nuwaki we mumbate. Sini ukweli. Upakete makali baanza. Mbesa bengi siki. Nisi yake nandwe na mugu. I was a victim of sindu isu na weta. Nekalane samu no, Veronica. Natuwa angalila nguenda. Lakini sio nde, ninokie na asia bye bye. Just to save my life na kusave life ya sena siyakwa. Nundu kedo yune kaburini, sena siyakwa nimbona. Apana. So, nyekila ndava siyaka, nukie kale. Na ndukone mali, ndukone mbesa. Tia mbesa kwe ngai. Kwe ngai wa Abraham, Isaka na Yakobo. Ngai utalala siya na ngai utomboa siya. Na ngai nyendao mbo siya nundu wako. Wow. Na hindi ni wa mention kana kutuwa kuni. Kwezi yukute kuiwa na wako watu ni stroke. Kutu ni chao chape niye na kuwa? Na kuniwe ni stroke ni stress. Oh. Pressure ya dhiyulu. 200 plus. Wow. Na nyangu na. Na nabaluka na yambe tema dhina mango. Nethia nina thina wa ngo. Ngo ya kuna ikongama. Ika kita kuikomo. Ondu ngale ikomo. Ni stress na depression in marriage. Yusu siya isi otwae. Nyendike nga nana ndibitha. Nendote hivyeti na siya nila muliko otwae. Lakini na nini ndakitali. Wethia nina ndakitali nzio. Hila siya ni udumie wethia. Ni siya ni counsel. Na adhimwa wethia. Hila nakwatuwe thina wa ngo. Masi ya. There is nothing. Ayo wawu. You know ma mendiye kumana muno kila chundi. Nye chanundu report ya kwa ya hospitali. Marule anxiety. Anxiety tiyo ikosi ya depression. Isiyo marule. Na wethe ya depression, it is in the marriage. Na ina changamoto. Na petiye maunduma inge mabugu ndaweta. Otwaile. Sinu ila wethe ya webitha bango nikata. Nisiya kwezi weweta. Lakini nye hundu nguye yaka. Nguye ya ibetila si otwaile. Na siyana ila si uliko otwaile. Mind about your life. Nukalike utuwa ini withi ya kwe mbesa. Mbesa isu ndu isi undu siya kwa atikaniye. Withi ya musee na mbesa ina makali na masomu. Think twice. Think I'm a victim. Think twice. Na nina itiye. Na hindi matukuwa ave na mujandala hithi ya katena sukumeete muno. Na mbunge ma MPs. Na mama sukumeya na batuika mali. Nundu saingi wethia anduila matia na mali. Saingi ya kanime ukwata. Saingi makatuka mayu ukwata. Saingi makanewa percentage fulani. Ila maundu wa suma kitikieno umandhini wa mutuano. Mali, ni wakwatie percentage yaku? Veronica na ECA. Nundu na waite 2017. Nwe na waite. Na 2017 February. Na waite 2016 November 11. Na wethia it is on and off. Sibitali. Na ila na aminie... Na minye yukuma moko ni mamu seosu. In fact, ambito ni slap na divorce ya 2015. Ila wani you accuse about my faith na siendu inge mbingi. Of which 90%
was wrong. 10% yai correct. Na I love when Islavian a divorce issue 2015. Mm. Ni my parents, my father and my father-in-law. Ni mo ke malikelela mongamia. Lakini where they are still, ida mo nwa kunenge divorce on asi malikelela. Where they are man go yake debo. You to na mbio wa kindu chucha andwa into depression na wa mono. To after that ila na butiwe kuma sivitali na nyebe tabalawi. Divorce issue also amefufua. Amefufua zin. Ongelela tuindo tonge, tuindo tonge bu, tubuwe theonda we tanga, atu ongelela. Na saisu in fact, nine theani discharged from hospital, nina my sister ba, my sister ni woko ni train kwe kata, kuya, kandambi yake, lake ndo chonde. Na kete watuko ndikoma, nina emi woko ma nundu nina buya, nisindu ila neka wa, na ila nona utuwa eneosu. Yue my sister na kena amonenge hard time, Magdalene, lakini nda anoa. Mina penda u sister angu sana, Mungu amweke na amweke. Amen. Neil you, no niye, my ex-husband, atumana divorce yenge. My sister na mwenye. Ndeo mind. Ndeo mind exactly. Usuti mundu wakwenziye kabule naenda aulike. My sister na mwenye, ndiye tewe divorce. Sister ambye nyani sisi, anzome ya kuwethi yo, tunutula tuwe kitata. Tuandikitwe. Na mkuli yae, angkuli yae wewendata. Na mwenye, nye ndiye nangusa nisio. Nandiye nandeto. Nye utwae ni nani siye. Nanye, sitaki tena na sitaki. Tiwe. Ukati kale tu ni netwa chao hearing ni natumiwa hearing ya kotini tuona ndiye kwa lawyer mwe na reply that divorce na reply lakini ngai ambia my daughter stop ngai ambia ni mimi wakiri ni mimi muamuzi na mimi I'm the judge ninye judge kwa hundu katatothi kotini we mwana wakwa na tuyenda kotini bekei kwani nye kwani undo ya ndiye mpaka wa leo ndisi lakini the divorce papers si ya umie. Na si ya umie nda itwa kotini. Nda adhi kunenga ne kesi ya kwa. Lakini divorce papers si ya kiata ni si ya umie. Na nye baike ndo koti ya nengi. Until today. After 18 years in marriage. Na museo adhu kumandhi sianza. Ninye na mwikalila na siana. Lakini wethe anu kuklaim. Paike ndo na contribute. Yes. Na nye naika nanake. Na nasi ya ingayo selele. Yes. Wow. Na naniwa. Naniwa. Ngai wa mumo akuyania. Ngai wa mumo. Mumo wangai. Mumo wangai nombeani. Nombeani. Amen. Yes. Nundu no wakoma nao na andu mekuya. Nye kedha ninye ndiye kandiye kana. Staki maneno. Nanye nete nga andoni. Nundu ndiye ndeto. Nandiye nda kwa nangwa dhayo. Nendo koma. Nendo kwekata kudhukuma. Ngai wakwa. Na after all. Mundu ndakusa. Nulika akabuleni na mani. Nulika akabuleni na maundu ma. Na siendosi yake. Situ naacha hapa kwa dunia. Yote inapita. Na nye nana nisiae, yote inapita. Yes. Wow. Nende, tali ya musiae, se mundu endo kwatia au kwatia ba? Musiae siya, ngunie si muedhanu endo nena na kwa namba ya kwa ni 0729443071. Asante. Isiyo namba ya kwa. Asante. Musiae siya, kaitu kwate utande dhia nilusukele chemituke. Ngumbau Situ.